Mvulana mmoja aliyokuwa akisafisha viatu alimwambia mteja wake, "Viatu viko tayari saa, ni $1 tu." Yule mwanaume akasema sawa, lakini alipogeuka ghafla akagundua teksi yake ilikuwa imeondoka. Kwa haraka akachukua begi lake na pesa zake, lakini baadhi ya picha zikaanguka chini bila yeye kugundua. Akaondoka mbio huku Alex akimuita, "Saa, pesa zako." Alex alipokota zile picha, aliziangalia kwa makini na kusema, "Msichana huyu ni mgonjwa kama baba yangu. Siwezi kuchukua pesa hizi, anazihitaji zaidi." Kutoka kwenye karatasi zilizokuwa kwenye begi hilo, alipata anwani ya nyumba ya mwanaume huyo, akakusanya vitu vyake na kuelekea huko. Aliposimama mbele ya nyumba hiyo kubwa, alisema kwa mshangao, "Wow, nyumba kubwa sana." Akabisha mlango na msichana mmoja aitwaye Zoe akafungua huko akimuuliza yeye ni nani. Alex alitaka kuzungumza lakini Zoe akamkatisha na kusema, "Hakuna misaada kwa watu kama wewe kwenye nyumba yangu. Ondoka." Alex akaomba radhi na kusema amekuja kumuona baba yake, huku akimuonyesha picha hile. Zoe akaichukua na kumuuliza anataka nini kwa baba yake. Alex akanyosha begi lile na kusema, "Nimekuja kurudisha hizi pesa. Baba yako alikuja kusafisha viatu na akaacha begi hili kwangu." Kumbe mwanaume huyu alikuwa akitazama kila kitu kutoka gorofani. Zoe akaipokonya ile pesa na kusema atamkabidhi baba yake mwenyewe. Alipotaka kuondoka, Alex akasema kwa upole, "Angalau unaweza kunipa ile $1 ambayo baba yako alipaswa kunilipa kwa kusafisha viatu?" Zoe akamjibu kwa kiburi, "Samahani, siwezi kukupa pesa hizi. Natakiwa nimpe baba yangu." Kisha akamfokea aondoke na akafunga mlango kwa nguvu. Alex akaondoka kwa huzuni huku akiacha box yake ya kazi pale nje. Yule mwanaume alikuwa akitazama yote hayo alihisi huzuni sana. Alitoka nje na alipookota box la Alex ndipo picha moja ikaanguka. Alipoiona akaanza kumfuata Alex haraka. Wakati huo Alex alikuwa tayari amerudi alikokuwa akiishi na kwa huzuni alisema, "Haiwezekani, nimeacha box langu kule. Sasa nitafanya nini? Pale ni mbali sana." Ghafla yule mwanaume akafika akiwa amebeba box hilo na kusema, "Rafiki, nahisi umesahau hiki." Alex akakimbia kwake akalichukua box lake na kumshukuru sana. Kisha akasema, "Saa, nilikuwa na pesa zako, nilimpa binti yako." Mwanaume huyo akamjibu, "Lakini mimi sijapokea pesa yoyote." Alex akashangaa na kusema, "Hilo haliwezekani." Yule mwanaume akamwambia siwe na wasiwasi kwa sababu hamlaumu, huenda binti yake alizichukua kwa sababu zake mwenyewe. Kisha akamuuliza kama angependa kwenda naye nyumbani kwake na Alex akakubali mara moja. Walipofika nyumbani ghafla wakili pamoja na polisi wakafika. Wakili akasema amekuja kuwafahamisha kwamba wanapaswa kuondoka kwenye nyumba hiyo kwa sababu baba yake Zoe hakulipa malipo ya nyumba kwa wakati. Zoe akashangaa na kuuliza wanawezaje kutufukuza hivyo tu? Wakili akasema baba yake ndiye anayepaswa kueleza. Wakati huo baba yake Zoe akashuka chini huku uso wake ukiwa umejaa huzuni na wasiwasi mkubwa.